mmoja kudhibitisha nia yao ya kutaka kuwa mapadre. Barore baritsa imbere wa umpiskopi wa Marebo nabo handi bakiba. Wana wapenda sana, kabla mjajongea kupewa daraja ya mapadre, yawapasa sasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu? Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara? Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, yaani kitubio, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu? Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka? Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu? Baada ya mahojiano inafuata kutoa ahadi ya utii na heshima kwa askofu na waandamizi wake mmoja kwa mmoja kwa kuweka mikono imefungwa kati ya mikono ya askofu. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Inafuata litania watakatifu, ishara wateule kuomba Mungu neema katika daraja ya upadre. Tusimame. Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliyewateua kwa kazi ya upadre. Tupige magoti. Sote tupige magoti.
mtumishi wako mtakatifu. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu. Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, Baba mwenye huruma, ili uwaweke wakfu, nao wakipokea kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Simameni. Ni wakati wa wateule kuwekewa mikono, ishara ya kuomba ujio wa Roho Mtakatifu juu yao, na pia kuingiza katika upadi wa Aroni na padri mkuu Melkizedeki katika mila na desturi ya mapadri wa kwanza. Tutabaki sote tumetulia katika hali ya sala. Mpiskopi anavarahu varogo nieva makono matakatifu alanende bahulundu bosi kumanyande babasairanga kunyola moyo mtakatifu bosi kuonjere. Mapadri watafuata kuwekea mikono.
Yeah, link. Check it. Right.
pokea sifa zinazotoka moyoni mwangu, ndani ya mtima wangu, mimi nakushukuru Mungu. Pokea sifa zinazotoka moyoni mwangu, ndani ya mtima wangu, mimi nakushukuru Mungu. Kwa wema wako umeniinua mimi, kwa mkono wako, kwa huruma yako umenitendea mambo makuu. Kwa wema wako umeniinua mimi, kwa mkono wako, kwa huruma yako umenitendea mambo makuu. Tubaki sote kimya. Sala rasmi inatolewa sasa na askofu ya kuwaweka kuwa mapadre. Uwe nasi Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliye asili ya ahadi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote, kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa lako la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika agano la kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipoweka Musa Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadi mbalimbali chini yao kwa ajili kuwa jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoendeza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao. Uliwaweka wa kutosha kutoa sadaka za hemani, ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria ya kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yani Yesu Kristo, aliye mfalme wa mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliyowatakaza katika ukweli. Aona uliowaongozea waandamizi wao wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu wa dunia nzima. Sasa tunaomba Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume.
Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya moyoni roho wa utakatifu. Wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe waji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, wakusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao, na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo kuwa taifa lako lililo moja, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaombayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Mapadri wapya watasimama, waumini wote wataketi, na hatimaye itafuata kipindi ya kubadilisha stola ya ushemasi kuwa ya upadri, na watavishwa chasuble ama kasula, ambayo ina historia ya wafalme wa Roma ambao walivaa wakati wakaadhimisha sherehe zao za kipekee. Wale watakaobadilisha stola na kuwavisha chasuble watakuwa maparoko ama wale ambao wameteuliwa kutekeleza hilo tendo. Tunaweza kuimba wimbo stanza mbili wakati wanavishwa chasuble ama kasula, na pia wanabadilisha stola ushemasi kuwa mapadri. Mmoja kwa mmoja taelekea mbele ya askofu ili waweze kupakwa mafuta ya krisma katika mikono ama viganja vyao. Malawekwa makura matakatifu ka krisma kuli bakulundu baiya kuhinzira mwenye bakulundu.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Itakayofuata baada ya kupakwa mafuta ya Krisma, moja kwa moja atanjogea mbele ya askofu kupewa dhabihu watakazoadhimisha maishani mwao mote kama mapadri. Bakhabekwa makura ka Krisma banaherwa mukati nishikombe shibini bebiza barumishirenge hohana musango mtakatifu kwa Eukaristia. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumpokea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya,
na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Ni wakati wa pongezi tukiwakilishwa na Baba Askofu, Vika Jenerali, mkurugenzi wa wito na madins. Akenya kusanditsa bakhulundu baya kabisa babaka mpiskopi naye Baranga and mkhulundu mkali and bakhulundu deans. Utaratibu wa pili wa pongezi, mapadi wapya watawawevu wa mapadri na hatimaye watabadilika kuwawevia waumini na tutarudisha hiyo salamu kwaya. Wale Wakristo wote tuwawevia mapadri wapya. Thank you.